God have mercy upon us. Ebiringa nuno tumanyiro cho kutuwe mitwale ebiri eje challenge kono jeno akambye chi ezo zili ebiri ezo kozi bale kwatu inzo kumanga tu andika wana ebintu baka kuandikire we linya ziza ziza pano god up Deka jo bala ze pandika wano meka mbala wandika emu satu mwenda mwenda Zili meka. Zili meka. Mwenda. Mwenda. Satu. Satu. Nya. Nya. Musanvu. Musanvu. Munana. Munana. Musanvu. Musanvu. Munana. Munana. Mwenda. Mwenda. Tano. Tano. Musanvu. Musanvu. Tano. Tano. Satu meka zimu. Oh my God. I want to say things. Na yongera hivi sikate size yaji bino iyo ruimba kwani kwa sikate meka wapi mpanike meka hivi hivi